Wewe hebu piga magoti huko. Hebu mwacheni bwana. Awe di Walu. Awe mefe ni Walu.
Mamizi, ngubasuma, mundure, mbape kanuna, umwanangu ujo, vikumbo pesi huko, ujo mwana, ngubapa, mundure, ngubasuma mwana, mundure. Mganga, mganga, mganga. Mwagona. Ewa. Malkia, mbona mapema sana kwenye malango yangu? Kuna shida gani? Mganga, nina tatizo kubwa sana. Yaani ninashindwa kulala, nashindwa kufanya chochote. Huu mguu ni wako. Mganga, nimesikia kwenye baraza la wazee hawataki watoto wangu kabisa wawe viongozi. Sasa hilo jambo mimi sijapendezwa nalo. Mganga, naomba nifanyie chochote kile. Nitakupa chochote. Watoto wangu waweze kupata uongozi. Malkia, lakini unafahamu fika kwamba wazee wakishapanga hakuna kupangua. Sasa mimi nitakusaidia vipi hapa? Ninachotaka watoto wangu mganga wapate uongozi. Sijui utakavyofanya, lakini watoto wangu wapate uongozi. Hizi mambo zinanichanganya. Nahitaji watoto wangu wapate uongozi, tena nafasi za juu. Sitaki kusikiliza wazee wanavyosema, sitaki kusikia mtu yoyote anaongea. Wanyamazishe mganga. Malkia, katika hii maya yetu unafahamu fika kwamba kiongozi anachaguliwa na mizimu ya himaya. Sasa vipi kama mizimu haijawahitaji? Ongea na mizimu iweze kunisaidia. Watoto wangu nahitaji wawe viongozi. Nitakupa mashamba, nitakupa chochote unachohitaji, lakini watoto wangu wapate uongozi. Malkia wangu, basi naomba nikutoe shaka. Nitajitahidi kadri niwezavyo kuhakikisha kwamba wanao wanakuwa na nafasi ya juu kabisa kwenye hii maya yetu. Ila Malkia, wewe ni mrembo ni mrembo sana, na hakika unavutia. Basi itoshe kusema kwa heri ya kuonana. Nashukuru mganga, naamini hutaweza kuniangusha na kutegemea wewe. Naona upo na kiparangoto. Hakika Malkia ameumbika. Hakika ni mrembo kweli. Na ni mrembo.
Mwagona. Ewani. Umetoka wapi? Tumetoka nyumbani, tulikuwa tunaelekea mnadani kufanya biashara. Simameni. Hakika ni mzuri. Kijiji chetu kimebarikiwa. Unaogopa nini? Eti ajifanya mjuaji huyu. Anaonekana ni mtamu. Hebu tumjaribu kidogo. Hapana, hapana, hapana. Niache! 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 Mwagona. Ewani. Nawaona mabinti zangu mnafanya kazi kwa bidii. Naamini msimu wa mavuno utakapofika mtaleta mazao yenu kwa uaminifu kwa chifu. Ndiyo malkia wetu mtukufu. Nawatakia kazi njema. Mima Mwagona. Wane. Mwakinego yuko wapi? Wewe kakaangu wa nini? Nitie Mwakinego Mima. Kaka. Kaka. Naam. Kuna mgeni wako? Mwagona. Bwana. Yaani Mwakinego wewe upo ndani tu, uelewi mambo ya nje yanayojili wala nini. Mkeo anabakwa huko mapolini na mtoto wa chifu. Unasemaje? Mkeo anabakwa. Anabakwa? Mke wangu mimi? Anabakwa. Wapi huko? Mtoni.
Mwagona. Ewani. Fau, mbona familia yenu inachelewa sana kuleta mazao? Baba analalamika sana. Si unaelewa adhabu za baba? Ndiyo, nimesikia. Nitaenda kuambia wazazi wangu. Yaani ingekuwa mimi, ningekuwa hata vibao. Samahani limeniponyoka. Alafu ninahisi kabisa kuna mtu anatufuatilia. Ni kweli kabisa. Huyo mtu mimi nimemuona. Lakini mimi nilijua umemuona. Sawa. Ila angekuwa mtu mbaya, angekuwa ashatuzuru toka kule bondeni. Ila ngoja tuone mwisho wake. Akuzuru? Kwani ajui kama ni mtoto wa chifu? Anaweza kupata adhabu kubwa sana katika himaya hii. Tuondokeni. Kaka, hii ni fedhea. Mimi nilikwambia mwanamke akufai huyu, mwanamke hajatulia. Tazama sasa. Kaenda kujilengesha kwa mtoto wa chifu, kashambaka tayari. Sura zetu tunaziweka wapi? Mima, unaongea nini wewe? Unauchunga mdomo wako? Nishakwambia uchunge mdomo wako kwa sababu utakuja ukiponza kichwa chako. Huyu ni mke wangu mimi. Naomba umheshimu. Kaka, hata kama yaani mimi nishindwa kutembea katika hiki kijiji kisa mkeo kabakwa, mimi siwezi. Muache tu mkeo, akufai tena. Bora muache tu mwanamke wako, kwa sababu katudhalilisha. Mimi nilikwambia kakaangu, huyu sio mwanamke wa kuoa. Ilo likupotea unielewi. Mimi nakupenda mdogo wako, ndio maana nikakwambia hivyo. Angalia sasa mambo yalotokea. Kadhalisha. Kaa kimya bwana. Kama una kitu cha kuongea mimi na wewe hapa, ondoka. Wewe unaongelea fazia gani? Una kitu kingine cha kuongea na mimi? Kama una kitu kingine naomba ondoke. Ila kakaangu mimi nakupenda. Ndio maana nakwambia haya. Wewe. Toka. Toka bwana. Mke wangu. Usijisikie vibaya mke wangu, huyu ni mdogo wangu, usifadhaike kwa maneno yake, sawa? Hiki kipindi nilikwambia wewe unashusha pumzi taratibu taratibu, utakuwa vizuri, sawa?
Ani. Wewe mbona usalimii? Mwacheni kwanza. Alafu mbona kaa ni mgeni kwenye hichi kijiji? Sijawahi kumuona hapa. Ni kweli, hata mimi sijawahi muona kwenye kijiji chetu. Wewe hebu piga magoti huko. Hebu mwacheni bwana. Tendeni. Gumbwa, umembaka mke wangu, ubavu wangu, umekandamiza jiwe la moto kwenye moyo wangu. Nia yako nini? Ni kunijaribu eh? Sasa nitakulalua na kukuua kucha zangu mwenyewe. Nitakuachia alama katika maiti yako. Mnatumia cheo na madaraka yenu kama fimbo ya kutuchapia sisi. Kutufai Gumbwa, nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Mwagona. Ewani. Za huko utoka hapo kipepeo. Zuhuri udugu wangu. Bora hata ulivyokuja shoga yangu. Maana yake nina dukuduku. Niambie huo ubuyu shoga yangu, maana yake najua uishiwi mapya. Unamfahamu Epi? Epi huyu wa mzee Msasa? Hapana. Mke wa Mwakinego. Kafanyaje? Juzi ninavyokuambia. Alibakwa. Wewe niambie koma. Koma. Shoga umenifurahisha. Na huyo aliyembaka ni mtoto wa chifu Gumbwa. Sijategemea udugu wangu. Yaani ninavyokuambia kama ni Gumbwa akapata bahati. Manake pale ndani ni wanakula vizuri, wananala vizuri, wanavaa. Jamani, bora ningefanywa tu mimi hicho kitendo. Yaani kipepeo sema wewe tu. Lakini bahati ile ningeipata mimi, ningejua kuitumia vizuri. Kumbe shoga yangu tupo wawili shoga yangu. Mwenye nakili kama zako. Ila akapata bahati Yote 9 tumeongea. Lakini ukumbuke Epi ni mke wa mtu. Sulaka ataiweka wapi? Ila kweli ndugu wangu. Ni yani kama kazalilika hivi. Na Mwakinego naye atawaangaliaje wanaumenzie? Yaani mtihani sana. Hili jambo la fezea ndugu. Kama namuona maskini ya Mungu. Shoga yangu. Mimi ndio ushanipa tena huo ubuyu. Ngoja na mimi nikasambaze. Si unanijua tena. Nakujua udugu wangu. Sijalogo ndugu wangu. Kama unavyonijua. Udugu wangu. Kwa heri. Sitaki kuchelewesha. Nakuuliza wewe ndo kumbaka mke wangu mimi wewe? Nakuuliza wewe ndo kumbaka mke wangu? Hapo awali nilikuamini sana na nikakuheshimu, nikakuchukulia kama kaka yangu, nikakuchukulia kama kiongozi wangu. Kumbe ulikuwa chupa uking'aa kwenye mwanga mkali wa jua katika ardhi.
tukazani almasi ambayo utatusaidia kwenye hiki kijiji, kwenye uongozi. Kumbe wewe ni mbwa mwitu mwenye tamaa kali na njaa kali. Unakwenda kutufanyia unyama, kutubakia wake zetu. Na kuahidi sitokuacha. Nitakukata kichwa chako, nitakwenda kukining'iniza juu ya miti huko polini ili uweze kuliwa na ndege. Ukombozi ni zawadi, nguvu ni zawadi, na